Welcome back to my YouTube channel. If you're new, welcome, and don't forget to subscribe. For the returning subscribers, thank you for tuning in. I really appreciate ZM News. Let's do what we do best. Oya niliye, tende waku wa maisha ngoro yakwa. Yeko nengera ayode, miaka ikumi. Nuranga ngwetele ile, ndiyo hewadhie. Saima unaambia wa super, sisi hataki mambo mingi, ni kutulia tu. This time, why? Kupumzika this time. From Friday, hamtaki kutoka kwa nyumba. Lakini mtalii is such a beautiful place. Yeah. You get by the way, let's move balance.